majina mimi naitwa Mama Nuru na ni memba wa muungano na ni mtetezi wa haki za majumba na ardhi. Tuko katika muungano kutoka 2006, 2005, 2006 mpaka sasa tuko na muungano na tuko katika muungano ili kuelimisha wanavijiji kuhusu haki zao. Watapata vipi zile ardhi na watapata vipi zile haki ya manyumba, kwa sababu wananyanyaswa sana wakati wa bomoaji, uchomaji nyumba katika muungano. Na sisi tunaendelea na mtetezi pamoja na wenzetu support kutoka muungano. Sisi chama chetu cha hapa Mombasa cha Tachisauni Lands Lobby Group, na toka wakati huu sisi tutetea. Tulianza utetezi wakati tulipodhulumiwa na wenye ardhi. Sisi tumejenga nyumba zetu na ardhi ni zao. Tulipokuwa sasa tutaka kuhesabu tujue maskota wangapi katika Kisauni, tukatafuta mashirika tusaidie, tukafanya budget na CDA, Coast Development Authority. Tukaenda pale tukafanya budget. Sasa wakasema tafuteni mashirika yawasaidie. Sasa tukatafuta kituo sheria, ikatupa barua, akasema nendeni kwa muungano. Ndio sasa tunajua muungano kutoka Nairobi. Sisi watu wa Mombasa tu ilikuwa hakuna muungano. Tukaenda Nairobi, tana kule na muungano, tukatoka na Mama Salma, Kimani, Jemweru hao wakati huo sasa. Ndio sasa tukaja nao Mombasa, tukaonyesha namna Mombasa vile tuko. Tukasema sisi afadhali, lakini kuna wenzetu wengine katika vijiji ambao karibu na mitaa ya mabwenyenye kama Kisumu Ndogo na Shauri Yako. Twende tukafanya kule kazi. Tukaanza kazi kule. Tunashukuru tunafaulu na huko Kisauni Lands nayo. Alafu baada ya enumeration serikali kaingilia kati. Hiyo kazi ikafanya. Wakati huo ni waziri kwa nani? Namsahau waziri, lakini alikuwa yule FPS kwa Kombo hivi. Na Wasike kulikuwa na Wasike mwingine kwa commissioner wa hiyo kazi ya kuhesabu majumba, kuhesabu wenye viwanja, kuhesabu kila kitu. Sasa sisi tukaona hii serikali iliingilia kati hii kazi, tukaachana nayo. Serikali ifanye kazi. Tukajihusisha sisi na serikali ikakataa wakati ule. Sasa sisi tukarudi kwa muungano ikatuunga mkono, ikaja ikatufadhili. Sasa tukaanza kufanya ile vetting, vipi wamefanya hii kazi, imefaulu wala haifaulu. Tukafuatilia sisi kama Kisauni Lands, tukaenda kila majumba kufanya hiyo kazi, kwa wamewafikia hawa watu wa serikali, wakasema sawa, tumefikiwa na imefaulu. Sasa kufaulu kwake sisi tukataka ripoti, tukaenda Nairobi baada ile commissioner kutengeza ile kazi, na mpaka leo hiyo ripoti haijatoka. Kitu iliyotoka ikatoka forms kwa Ministry of Lands. Mimi nitakupa copy nazo, na nitatoa copy alafu nitawaonyesha. Ikatoka Ministry of Lands kwa watu wa Pwani, coast nzima, waandikishe title, waandikishe katika mashamba yao kuna majumba mangapi na mwenyewe ni nani, na kila mwezi tukwa rent, monthly rent, kila mwezi wachukue kwa waeleze ripoti kule kwa ministry. Basi sisi tukafuatilia. Mimi kama nilijiambia kama mimi mwenye shamba, mimi nilijifanya mwenye shamba, nikaenda kule kwa ministry, nikasema mimi na shamba langu nataka kujiandikisha kwa mimi nakuja. Kamiza shamba yako kwa wapi? Nikataja ile plot ambayo nakaa, nikataja kamodeza kina nyumba kadhaa. Yule ofisa alikuwa pale ananiambia, nyinyi mwanyang'anya watu pesa kila mwezi, afadhali muuzie. Nikamwambia, akanambia leta pesa, leta title. Wakiangalia title si jina langu, naombea ya babu yangu, kwa sababu hapa title zote ni za mababu, si za yule mtu anayedai shamba ndani. Title zote ni za mababu. Akasema basi hii shamba leo si lako, tutawapa wale wananchi walioko pale. Sasa hiyo process bado haijaanza, ni maneno matupu. Sasa hatuna msukumo kwa serikali. Wale mataikuni wakija, hiyo shamba wa club, sisi tutavunjwa nyumba zetu, tutomewa, hali kama hii.
Lakini tunashukuru muungano umekuja ikatuelimisha, tukaelimisha watu kuhusu muungano ni nini, tuungane pamoja, tutoe habari, historia ile sehemu. Basi sisi tukaendelea mpaka sasa tuko na muungano karibu miaka 10 na tuko na muungano unatuongoza kuhusu wanavijiji na utetezi kila mara.